kama kuna kitu ya maana katika doa, wacheni niwaambie ni sex. Sex, my dear, can I tell you something? Sex, listen to this revelation. Sex is the only game that God created. All the others are man-made. Think about it. Football, I want football, rugby, netball, lakini hii ya God. Sasa game ya God inastahili kufanywa wakati wowote. Kama kuna kitu inatufanya tukue kitu kimoja na pasta, is sex. As we can have sex anywhere. Garine tuatua. Kitchen tuatua. Everywhere.